Nichatisha vitu vya hivyo. Wewe dada, mbona unaongea ulokole bongo? Unakuta kabisa mwingine hata anapigiwa na pasta wake. Alafu yeye kwa sababu ameamua kufuata njia za dunia hii, unakuta kadada unaye msumbufu. Yaani mtu anayekuombea, mtu anayekesha kwa ajili ya roho yako, kwa sababu tu ya shughuli zako za ujana, unaweza ukamuona hana lolote. Lakini siku yakikukuta ndo anapigaga simu usiku wa manane. Baba, yule kijana uliniambia kweli kabisa baba amebadilika. Nini? Wewe ulikuwa unajifanya mjanja. Kati ya njia nyingi zilizokuwa mbele yako, ulishauriwa na pasta wako uwe mtakatifu. Wanangu, tunzeni ushuhuda. Wewe ukasema pasta naye amepitwa na wakati, analeta wokovu wa Yusufu, hichi kizazi cha Gen Z, hatuwezi. Unajikuta wewe una hekima kuliko neno. Mwisho wa siku unajikuta yamekukuta. Biblia inasema ikimbieni zinaa, wewe unasema nitaenda pale, hatutafanya chochote. Tutakuwa na risala maombi, baada ya hapo tutaabudu, tutamshukuru Mungu pamoja. Unashangaa yule mwamba anayenena ndimi za moto umeanguka naye. Alafu mwisho wa siku unaanza kujuta kwamba nini, mnaanza kuchukiana, unakuta hata unahama hata mahali ambapo ulikuwa unaabudu. Kitu gani ambacho kimetokea? Umeamua kufuata njia isiyokuwa sahihi. Kwa tunapozungumza uelekeo wa kiungu ni pale ambapo Mungu anakusaidia. Unatulizana kijana, utakatifu unaufuata kama ulivyo. Unafuata haki, upo ofisini umeajiriwa, unaamua bora wakuone mshamba, wakuone mjinga.